Kenya hii, kama Yesu angekuwa hapa siku ya leo, angesema Kenya ina makabila 40 na uongozi ugawiwe makabila yote. But it is politically incorrect for a Kikuyu and a man of God kusema kwamba tugawe taifa vile inahitajika. Amos alifika mahali akasema hata mkinifukuza, I'll stand on the side of the politically incorrect and tell you it is not right to exalt a few communities in the nation. Kama ningekuwa politically correct, ningekuwa nafuata maskofu na mapasta wakifuata wale wako katika serikali. But sometimes tunasimama na wale wanasema tunafunyika kwa uchumi, tunarara jaa, mafuta imeongezeka, tumefukuzwa kwa manyumba, watoto wetu hajarudi shule. Mungu aka upande wa wale wanasema hivyo. God is on the side of the politically incorrect. Niseme nisiseme? Yesu mwenyewe wakati alisulubiwa, kwa maana hakuwa anashikana na viongozi waliokuwa, watu walisherekea akasema asulubiwe, because he was not politically correct. If he was, he could not have been crucified. We might crucify our leaders, but they are on the side of God. It is politically incorrect, like Jesus and Amos, kushida kila